Nataka kuongea juu ya how to experience the grace of divine exemption. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tulisema divine exemption, you can look at it from even the physical. Ya kwamba there are people who are exempted from obligations. Ambazo kila moja anafuata kama ni mambo ya taxes. Unaweza kuwa kuna organizations, kuna watu wanakuwa exempted from paying taxes or maybe some kinds of taxes. Maybe because of the nature of their work. Others receive exemption because of the nature of the goods. Na tuliona ya kwamba Daudi, one of the things that is motivating, kwa sababu aliambiwa, yule mtu ataua Goliath, atapewa utajiri, atapewa binti wa mfalme, and his family will be exempted from paying taxes. So exemption is something that has been there, not only in our current kind of governance, but even those early days, wakati wa Daudi na mfalme Saul, bado kulikuwa na mambo ya exemption. So we can learn from the natural. I always say the easiest way to learn spiritual things is when you understand them from the natural. Jesus spake nothing unless in parables. Alitumia mifano ya kawaida na akafundisha mambo ya ndani sana ya ufalme wa Mungu. Nyakati ambazo tunaishi, kuna mambo ambayo hayana budi kutimia. Nilisema 1/3 of the Bible is prophecy, and they are unconditional prophecies. They are already determined by God. They must happen. Na Yesu akarudia hayo maneno in the book of Matthew chapter 24. If we can read from verse 3. Ni vizuri kujua kwamba hata tunapo omba kuna mambo ambayo hayana budi kufanyika. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, they said, when will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Jesus answered, watch out that no one deceives you. Why? For many will come in my name claiming I am the Christ and will deceive many. You will hear of wars and rumors of wars. But see to it that you are not alarmed. Such things must do what? Must happen. But the end is still to come. What things must happen? Nation will rise against nation. Kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. So, Yesu akasema ya kwamba, mambo haya lazima yafanyike. Joseph akamwambia Farao, ndoto hii, Mungu amekuonyesha mara mbili. Kwa sababu, it has been firmly decided by God. Ya kwamba hii ni ya kujipanga, sio ya kubadilisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo katika plan ya Mungu, especially in God's plan for the end time, kuna mambo hayana budi kufanyika. And that is why even in government, kuna mambo lazima yawekwe mipango, kama vile Joseph alisaidia kuweka mipango, kuwe na chakula. Kwa sababu lazima kungekuwa na miaka 7 ya njaa. Hata kama Farao angeitana maombi, it was firmly decided. Praise the name of the living God. So the only mitigation was a divine strategy. How can we be able to handle the situation? And that is where we are going. That even in governance, kuna mambo ambayo, hata kama tunaomba, yatahitaji mipango mizuri katika serikali ambayo inaweza kushughulikia shida tofauti ambazo tutakazo ziona katika nyakati ambazo tutakazo ishi. Na sisi kama kanisa tuombe ya kwamba there will be enough grace to exempt our nation kutokana na mambo tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, one of the keys ambayo ni very important, and this is a master key in the kingdom, even to access the grace of divine exemption, is a key of knowledge. The key
of knowledge. Ama knowledge is important. As we have read Matthew chapter 13 and verse 11, that they give us the New King James Version, 13:11, the Bible says, he answered and said to them, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been given. It has not been given. Kwa hivyo tunaona ya kwamba, Mungu amepatiana kwetu kuelewa the mysteries. Na Yesu akasema ya kwamba, you deny people the key of knowledge. You yourself, you are not entering into the kingdom. But even those who want to enter, you deny them the key of knowledge. One of the keys that religion denies people is the key of knowledge. And it is a demonic strategy that people be denied the key of knowledge. The Bible says when Jesus came, he came full of grace and truth. And he said, you shall know the truth, and the truth will set you free. Ukweli ni wa muhimu sana kuelewa. Knowledge is very important. And when I'm talking about knowledge here, I'm talking about divine knowledge. Praise the name of the living God. And that is why the Bible says, them that shall know they are God, they shall be strong. In fact, Daniel was talking about times of hardship. But he said, them that shall know they are God, they shall be strong, and they shall do exploit. The Bible says in the book of 2 Peter, chapter 1 and verse 2, knowledge can help you to increase the grace of God. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the living God. So grace and peace can be multiplied to you through knowledge. Na tujue ya kwamba, when the Bible talks about grace being multiplied, ni kumaanisha ya kwamba your level of grace or the operation of the grace of God in your life can increase through knowledge. What is this knowledge that we need for us to be able to receive divine exemption? Number one, it's very important for us to understand that when the Bible says in Titus chapter 2 and verse 11 that the grace of God has appeared that brings salvation to all men. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. So, this grace of God that brings salvation, this salvation word, the original word there is sozo. And I think I mentioned about this. And sozo, unajua, languages are limited in one way or the other. Kama naongea Kikuyu, pengine kuna neno la Kiingereza, siwezi kulipata na Kikuyu. Na pia, kama sasa Biblia hii imeandikwa na original version ilikuwa ni Greek. Ukiongea tena na Kiingereza, kuna maneno yanakosa uzito. Kama hii jina salvation ni jina sozo. Na sozo inamaanisha mambo saba. Na mambo saba ya tumeyaangalia. Na tukaona ya kwamba, one of the meaning of this word, sozo or salvation, is preservation. Salvation sio ile tu kukiri na kusema, Yesu ni Bwana na ameniokoa. Hapana, salvation in a letter grace, because the Bible says the grace of God has appeared that brings salvation. This salvation is preservation. One of the aspects, one of the packages of this salvation is preservation. That God can preserve you in times of trouble. The Bible says the Old Testament was a foreshadow of the things that were supposed to happen. The reality is in Jesus Christ. If you take, for example, in the book of Exodus, chapter 12 and verse 12, what happened to the children of Israel, you can see how they were preserved. The Bible says, on that night, I'll pass through Egypt and strike down every firstborn. Both men and animals, I'll bring judgment
on all the gods of Egypt. I am the Lord. Look at verse 13. The blood will be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I'll pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. So Mungu anasema hapa ya kwamba, nataka kuachilia judgment juu ya Egypt. Na kwa sababu nyinyi mnaishi Egypt, I'll preserve you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Egypt inasimamia ni kama sisi vile tuko tumeokoka, tunaishi hapa duniani, na kuna mambo yanafanyika hapa duniani na sisi tuko hapa. Ni nini ambayo itatusaidia tuwe exempted? So, Mungu anawaambia wana wa Israeli, kile ambacho kitafanya ni preserve maisha yenu, ni ya kwamba mtachinja mwana kondoo na mtachukua damu yake, mtapaka katika miimo ya milango, the door frames, muzipake ile damu mahali ambapo mnaishi, so that when I come to bring destruction and I see the blood in your door frames, I'll pass over you. And that is where we get Passover ama Pasaka. Na utakuta Wakristo wengi wanasherekea Pasaka. Lakini ukiwauliza Pasaka ni nini? Pasaka ni Passover. Pasaka is divine exemption. Praise the name of the living God. Ni ya kwamba Mungu alisema anapoleta judgment kwa wengine, aone damu, hiyo nyumba iliyo na damu, malaika wa kuharibu hata ingia. Bwana asifiwe sana. Na sasa utaona mtu aliweka damu ya Yesu juu ya maisha yake, na bado mambo yakifanyika anajawa na uoga, because hayuko sure kama atakuwa exempted. So neema huwa inaongezeka through knowledge ya kwamba mimi ninajua, kwa sababu damu ya Yesu iko juu ya maisha yangu, mambo haya hayatanipata hata kama yanapata wengine. Praise the name of the living God. Na unaanza kutangaza neno la Mungu, unasoma Psalms 91. Praise the name of the living God. Hallelujah. From verse 1, ya kwamba kuna mahali ukikaa ndani ya Mungu unaokolewa na mabaya yote. Praise the name of the living God. The Bible says, he who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. It is the blood that makes your shelter to become the shelter of the Most High. Verse 2, the Bible says, I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. A fortress ni kama ngome. Watu wale wako na pesa mingi, they build fortresses. Wanajenga mahali ambapo hata bomu ikipigwa hawawezi kupatikana. But the Bible says, I'll say of the Lord that he is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Praise the name of the living God. Surely he will save you from the foreign snare and from the deadly pestilence kama corona. He will cover you with his feathers, and under his wings you find refuge. His faithfulness will be your shield and lampard. You not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. The Bible says, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. The Bible says, verse 8, you only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. Praise the name of the living God. There are things that does not belong to you. Praise the name of the living God. You need only to watch them happening. Hallelujah. 1,000 may fall. Praise the name of the living God. 10,000 at your right hand. Praise the name of the living God. But it shall not come near you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Knowledge inaweza kukusaidia
ya kwamba kuna mambo yatafanyika lakini hayatanipata. Bwana apewe sifa. Mimi kama kuna kitu ambacho sikuogopa, mimi sikuogopa corona. Praise the name of the living God. Mimi nilikuwa navaa mask mahali ambapo ni lazima ifaliwe. Lakini mimi sikuwa naogopa ati kwa sababu sina mask nitapatwa na corona. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu kuna mambo ndani yako unasikia kwamba it is not your portion. Praise the name of the living God. Kuna mambo unasikia kwamba Mungu ako na uwezo wa kuniokoa. Kuna mambo unasikia mahali nimekaa ndani ya Mungu kuna ulinzi wa kunitosha. Bwana apewe sifa. I declare because of the blood you are going to experience divine exemption. Can somebody declare because of the blood I will experience divine exemption in my life, even in my family. Kila mlango uliokuwa na damu haikujalisha kama kuna watu tano ama kuna watu kumi, as long as at the door. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana ipewe sifa. Na wewe unaweza simama katika pengo, na kwa sababu ya damu iliyo juu yako unasema hata jamii yangu, hata wale hawamjui Mungu hawataguzwa, kwa sababu mimi niko pale ninasimama katika pengo. Praise the name of the living God. I am a gatekeeper in my family. I am a watchman in my family. And because I am here, in the mighty name of Jesus, the destroying angel will not come. In the book of Ezekiel, chapter 9, from verse 1, God determined judgment to come upon the city of Jerusalem. And because judgment was determined, God also determined that there will be divine exemption. Ya kwamba kuna watu hawataguzwa hata kama judgment itaachiliwa. Then I heard him call out in a loud voice. Mungu alimkubalia Ezekiel kuingia katika throne room na kuona na kusikia mambo yale yalikuwa yanapangwa. Na kuna wengine Mungu huwapatia hiyo nafasi kujua mambo yale bingu inapanga. Then I heard him call out in a loud voice, bring the guards of the city here, each with a weapon in his hand. And I saw six men coming from the direction of the upper gate, which faces north, each with a deadly weapon in his hand. With them was a man clothed in linen, who had a writing kit at his hand. They came in and stood beside the bronze altar. Now, the glory of God of Israel went up from above the cherubim where it had been and moved to the threshold of the temple. Then the Lord called to the man clothed in linen who had the writing kit at his side and said to him, go throughout the city of Jerusalem and put a mark on the foreheads of those who grieve and lament over the detestable things that are done in it. As I listened, he said to them, to the others, follow him through the city and kill without showing pity or compassion. Slaughter old men, young men, and maidens, women and children, but do not touch anyone who has the mark. Begin at my sanctuary. So they began with the elders who are in front of the temple. Kwa hivyo kuna wazee hawakuwa na arama. Praise the name of the living God. Then he said to them, defile the temple and fill the courts with the slain. Go. So they went out and began killing throughout the city. God had determined to bring judgment upon the city of Jerusalem. But before he brought judgment, he called the six angels who are supposed to watch over the city. Unajua, yule roho ambaye alikuwa anaongoza wana wa Israeli, wakati walikasirisha Mungu, huyo roho ndiye alitumia kuwapiga. Yule malaika hutumiwa kukulinda. Ukileta shida, ndiye hutumiwa kuleta judgment. Praise the name of the living God. Sasa wale malaika sita ambao walikuwa nachunga mji, wakaambiwa sasa sio kuchunga, kujeni kila mtu na silaha. Nimeondoa ulinzi.
Alafu kukaitwa mmoja ambaye alikuwa na wino ya kuandika na kuweka arama. Hizi ni arama ambazo haungeziona na macho ya mwili. Lakini akaambiwa enenda. Kwa sababu katika huu muji, hata kama kuna uovu, kuna watu huomboleza. Kuna watu ambao huwa wanahuzunishwa. As it was with Noah, that he was exempted in the judgment when there were floods. The same case God told, showed Ezekiel, I am going to exempt those who lament, those who grieve, those who don't agree with what happens in the city of Jerusalem. Wakaenda wakawekwa arama. Alafu wale wengine sita wakaambiwa enendeni bila huruma. Endeni muue. Iwe ni mzee, iwe ni mama, iwe ni mtoto bila huruma. Na muanze katika nyumba yangu. Hii inakuambia unaweza kuwa katika nyumba ya Mungu na kuna mambo yatakupata. Jina Bwana ipewe sifa. Begin at my sanctuary. Kwa nini kulikuwa na watu in the sanctuary? In fact, the Bible says they began with the elders. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha kuna watu hujificha katika nyumba ya Bwana. Jina Bwana ipewe sifa. Kuna watu hufanya nini? Na Mungu akiachilia judgment wanapatikana tu kwa sababu hawaishi kulingana na mapenzi ya Bwana. Hawaombolezi, hawahuzuniki. Wakati roho wa Mungu anahuzunika na jambo fulani, wao wanaendelea kutenda. Wakati Mungu anatuonya mambo fulani, wao ndio wanaongeza kuyatenda. Badala ya wageuke, hawawezi kuwa na protection. Hawawezi kuwa exempted. If you desire divine exemption, even in the house of God, walk in the fear of God. Otherwise, kuna watu tu utakuta tuko kanisani na wao, na ukute ya kwamba, because you are exposed, umekataa kushirikiana na Mungu. Wakati tunaombea taifa, wakati tunaombea muji, wakati tunasema tutubu kwa sababu ya machukizo ambayo anachukiza Mungu katika muji wetu. Wewe hauko pale, ni kana kwamba unakubaliana na yale yanayofanyika. Lakini tunaona ya kwamba this is a principle of divine exemption. The kingdom that you serve, there are principles. And one of the principles in this kingdom is that you can be exempted from judgment. You can be exempted from trouble. Praise the name of the living God. Wapendwa, sio ati ukiona mambo yale yanafanyika kwa kila mtu, unasema hata mimi naogopa ni kama itanipata. No. This kingdom is a kingdom of divine exemption. Praise the name of the living God. Hallelujah. 1,000 may fall at your side. 10,000 at your right hand. But it will not come near you. Praise the name of the living God. So hiyo knowledge, alafu uishi kulingana na mapenzi ya Mungu, inakuokoa na mambo mengi. Exemption is a, kuna watu wanasema hakuna kazi. Nilimaliza university, niko na 10 years sijapata kazi. God can exempt you. Yani unachukuliwa kazi kabla haujamaliza mwaka wa mwisho. Unaambiwa kuja, tutangojea graduation ukiwa unaendelea na kazi. Lakini ukiamikubaliana ya kwamba kupata kazi ni ngumu, basi itafanyika hivyo kwako. Lakini ujue ya kwamba this kingdom is a kingdom of divine exemption. Usiamini ya kwamba ndoa zinavunjika. Hapana, your marriage can be exempted. Usiamini ya kwamba biashara zinaanguka. Your business can be exempted. Usiamini watoto wanakuwa waovu. Watoto wako wanaweza kuwa exempted. Usiamini kansa inashika kila mtu. You can be exempted. It is the grace of divine exemption. Let that grace be your portion in the mighty name of Jesus. Na hiyo ndiyo Biblia inatufundisha, especially in the book of Exodus. Ukiangalia vile Mungu aliwaokoa wana wa Israeli.
alikuwa anatuonyesha mfano wa wokovu ambao Yesu ataleta. Walianza na kuchinja mwana kondoo. Wakaambiwa wekeni damu ya mwana kondoo katika miimo ya milango yenu. Bwana apewe sifa. Na huyu mwana kondoo alikuwa anasimamia Yesu ambaye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Bwana apewe sifa. As the Bible says in the book of Revelation, chapter 5 and verse 11, praise the name of the living God. Huyu mwana kondoo alikuwa anaakilisha mwana kondoo wa Mungu. Then I looked and I heard the voice of many angels numbering thousands upon thousands and 10,000 times 10,000. They encircled the throne and the living creatures and the elders. In a loud voice they sang, worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise. They were singing, even angels, they know that the Lamb of God was slain to receive the seven blessings that all of us and the nations are seeking for. He is the Lamb who was slain in Exodus. Na Mungu akatuonyesha vile mwana kondoo akichinjwa. In Exodus chapter 8 and verse 22, Mungu already alikuwa amewahakikishia wana wa Israeli ya kwamba kuna mambo hayaitawapata. The Bible says, but on that day, I will deal differently with the land of Goshen where my people live. No swarms of flies will be there. So the Lord, so that you know that the Lord I am in this land. So Mungu anasema, I'll deal differently with the land of Goshen where my people live. Goshen is in Egypt. And the judgments are released in Egypt. But God is saying, in the land of Goshen, where my people live, where the Israelites live, I'll deal differently. May God deal differently with you in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hapo ndiyo Abraham katika uombezi aliweza kumshida Mungu kumuliza. Na je Mungu utamaliza watu waovu na wenye haki pamoja. Because Abraham, kama intercessor, alikuwa najua moyo wa Mungu. That God is able to deal differently. Praise the name of the living God. Between the righteous and the wicked. Na kwa hivyo hapo wakamshika. Na akamuliza, je, ukipata watu 50? Si unaweza kuleta wokovu kwa sababu hao 50? Akaenda akipunguza. Kwa sababu alikuwa najua kwamba, our God is a God of divine exemption. Praise the name of the living God. God can exempt his own from trouble. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And God started dealing differently. We saw in the Exodus chapter 10 and verse 22. Ya kwamba wakati kulikuwa na giza kila mahali, wana wa Israeli hawakuwa na giza. So Moses stretched out his hand toward the sky and total darkness covered all Egypt for 3 days. No one could see anyone else or leave his place for 3 days. Yet, all the Israelites had light in the places where they lived. Yani hata mkiwa kwa nyumba. Umesha ikuwa nagiza mpaka kwa nyumba unapapasa. Unaguza mtu mapua hivi, lakini ya umuoni. Hivyo ndivyo ilikuwa. Haungeweza kuona mtu hata mkiwa karibu na yeye. Praise the name of the living God. Lakini kwa wana wa Israeli kulikuwa nuru kama kawaida. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Hajabadilika. He is the same yesterday, today and forever. The same Exodus 11 from verse 5. Akasema, there will be waiting in Egypt. Lakini, Goshen, hata mbwa, haitabweka. Every firstborn son in Egypt will die. From the firstborn son of Pharaoh who sits on the throne to the firstborn son of the slave girl who is at her handmill and all the firstborn of the cattle as well. There will be loud wailing throughout Egypt.
worse than there has ever been or will ever be again. But among the Israelites, not a dog will bark at any man or animal. Then you know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Our God is a God who can be able to make a distinction. We are living in a season where God will make a distinction. Na imeanza na hiyo season tumekuwa ya corona. Watu walitarajia Afrika ya kwamba tutaanguka kama wanyama barabarani because hospitali zetu hazina uwezo wa kutushughulikia. Na pia mazingira tunayoishi ukienda mahali kama Kibera na Slums, praise the name of the living God. Maji hakuna, changamoto nyingi, walitarajia tutakufa ovyo ovyo. But God made a distinction, praise the name of the living God, ya kwamba Mungu aliweza kutuokoa, aliweza kutuhifadhi. May God continue to bring a distinction in our lives, in our families, in our city, in our nation. Oh my God, you are a God of divine exemption. I release a grace because of the blood of the Lamb. In the mighty name of Jesus, I declare, my Father, because that blood is upon us, the blood that speaketh better things than the blood of Abel, that blood of the Lamb is our portion in the mighty name of Jesus. And we know when you see the blood, he will pass over us in the name of Jesus. We declare the grace of Passover in the mighty name of Jesus, that we are going to be exempted, we and our children, we and our families, we and our businesses, we and our careers. There will be divine exemption in the name of Jesus. Receive the grace of divine exemption. Release your faith in the mighty name of Jesus and declare, I am exempted from sicknesses, from suffering, from trouble, in the mighty name of Jesus. Financially, I declare divine exemption. May you continue to rise, even in these hard times, in the name of Jesus, because the God I serve is a God of divine exemption. This is a grace.